Timu ya udekano wa Tarime wameendelea kutamba katika uwanja wa nyumbani baada ya kuicharaza timu ya udekano wa Musoma mjini magoli 4-2, magoli ambayo yamepatikana kwa mikwaju ya penalti baada ya timu hizo kutoka sare kwa goli moja katika kipindi cha dakika 90. Wote wa timu hizo wamesema mchezo ulikuwa ni mzuri na kila upande umeridhika na matokeo ya mchezo. Kwa majina Tabaraka Aberi, kama kocha wa udekano wa Tarime kutoka parokia Mtakatifu Joseph fanya kazi. Namshukuru Mungu. Mchezo ulikuwa mgumu, watoto walifungwa, lakini kawatuliza, wakatulia, wakafata maelekezo, wakarudisha goli, na mshukuru Mungu sana. Lakini bahati ilikuwa kwetu, mpira ulivyoisha, tukaenda penalti. Yani hapa ni nyumbani, kwa maana wale Musoma wamezoea kula chips, hapa tunakula kichuri, tunakula na ng'ombe. Yani sasa hapa, wakija, hawatoki, hapa hawatoki mtu, wakija Tarime, lazima kombe libaki. Naitwa Sostenes Bakuyanza Ndimira, kutokea dekania Musoma mjini. Tunashukuru Mungu, tumeanza vizuri, tumemaliza salama. Ingawaje tumepoteza kwa changamoto mkubwa ya penalty, tunashukuru Mungu. Wewe kama kocha wa timu hii, uliona ni mapungufu gani ambayo wachezaji wako walikuwa nayo? Kwangu mimi naona kwa kipindi cha pili ndio tulizidiwa kiungo, kikawa kimekatika, kwa hiyo timu ikawa imegawanyika vipande viwili. Mbele hawakuwa na mawasiliano na nyuma. Kwa hiyo matokeo unayakubali? Matokeo tunayakubali. Kwa majina naitwa Edward Ruben Edwich. Yes, tunamshukuru Mungu kwa kupata ushindi huu. Tumeweza kuwapiga tu kwa vile baki nyumbani. Tunamshukuru Mungu kwa haya. Mchezo unaweza kuzungumziaje? Na mchezo ulikuwa mgumu, lakini tumejitahidi tuifunge mapema, mtu akaa imara, tukarudisha goli. Tumeenda mapenalti, tumecheza vizuri, hatujapoteza hata moja. Tunamshukuru. Kiukweli mpira ulikuwa vizuri, mechi ilikuwa safi. Sema kwa bahati mbaya tumepoteza kwa penalti. Sio mbaya, tutajipanga kwa awamu nyingine. Utawako ni nini kwa kocha aliyekuwa anachezesha mpira? Refari alikuwa sawa. Sema mistake ndogo ndogo tu za kibinadamu zilikuwa zinatokea. Lakini amechezea vizuri kabisa, kama mwanadamu yuko vizuri kabisa. Hakupendelea nini? Masuala ya upendeleo hakuwa nayo kabisa, amechezesha mpira fair kabisa. Sema ndio hivyo, tumepoteza mchezo kwa penalti. Tutajipanga awamu ijayo. Majina naitwa Jeremia Gregory, natoka parokia Tarime mjini. Joseph mfanya kazi. Mchezo ulikuwa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeweza kutoka na ushindi. Mchezo ulianza vizuri, tulifungwa, lakini tumefanikiwa kurudi kwenye mchezo mpaka tumemaliza dakika 90 hizi, tumeenda kwenye hatua ya penalti. Mungu amesaidia, tumefunga penalti zetu 4, wamekosa penalti 2, tumeibuka washindi. Kwa majina naitwa Gilbert Bariki Mkenda. Hali wote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu katika mechi ya finali kati ya Tarime na Musoma mjini, dekania Musoma mjini, na imemalizika kwa moja moja na tumeenda mapenalti. Tunamshukuru Mungu, haikuwa riziki kwetu. Tajipanga kwa awamu nyingine. Na imani ushindi utakuwa kwetu Musoma. Refa sema vibaya, refa kweli, kwa maana uamuzi wake ulikuwa ni sahihi sana kwa siku ya leo. Tumenufaika naye. Hakuwa na upendeleo wote. Amefanya kazi ile stahili. Tunashukuru kwa hiyo. Nikiripoti kutoka katika uwanja wa michezo wa shule ya sekondari Tarime iliyopo katika parokia ya Tarime, jina katika Musoma. Ni mwanamchezo wako mwenye namba 7 mgongoni.